Pane Jesu asifiwe. Amen. Basi ni jambo jema kabisa tena kumshukuru Mungu. Nasi tuna furaha kwa ajili ya kijana wetu Daudi. Ambao pia ameona ni vyema mshukuru Mungu kwa kumtolea sadaka ya shukrani ya pekee kwa mambo makubwa na mazuri aliyomfanyia katika maisha yake. Tutasoma kile kitabu cha Zaburi na nitaomba kanisa tusimame wakati tunapokea hii na kwanza kutamka baraka kwa Daudi. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 28 ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Itaambia mstari huo una nguvu. Biblia inasema hivi: Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi kwa wimbo moyo wangu unashangilia na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Daudi ni mwimbaji na ni mpigaji wa vyombo. Yako viko vitu ambavyo peke yake pia hawezi kufanya, na kwa sababu ya Mungu anafanya, na anatamani kumshukuru Mungu kwa hilo. Na alipogundua kwamba kipaji na karama alionayo si ya uwezo wake wala nguvu zake, akumbuka ninapaswa kumshukuru Mungu kwa mali yangu, kwa sadaka ya shukrani. Akaona wimbo pekee hautoshi, anasema Mungu amenipa karama na mshukuru kwa wimbo, na nyimbo naimba na piga haitoshi, amenibarikia na hiki nilicho nacho, nataka kumshukuru Mungu. Kwa ameamua kumwambia Mungu, vyote nilivyo navyo si kwa nguvu zangu ila kwa sababu yako, nami napaswa kukushukuru. Kwa niombe kanisa, mahali ulipo kanyosha mkono wako, mahali natamka neno kwa ajili yao, tamka neno kwa ajili ya Adamu. Tuombe. Bwana Yesu, wewe ni El Shaddai, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Tunakuabudu na tunakuamini. Mbele ya madhabahu yetu yuko mjoli wako Daudi, uliyemwita ukamchagua, umeweka karama ndani yake, umeweka wito ndani yake. Anakushukuru kwa nyimbo na nderemo, lakini Mungu ameona haitoshi. Amejua Bwana umemtia nguvu na umemsaidia, kama Daudi anavyosema kwenye Zaburi ya 28:7. Na Baba ameona umemtia moyo na umemwezesha. Ametamani kushukuru kwa nyimbo, ametamani kushukuru kwa kupiga vinanda na vinubi, lakini akaona haitoshi, maana umempa uhai na uzima, maana umempa afya ya Bwana, umempa na mali aliyonayo ifa. Ameamua kutoa sadaka ya shukrani mbele ya madhabahu yako ya Bwana, akionyesha unyenyekevu wake mbele zako. Ee Bwana wa majeshi, nami nasimama kama kuhani kwa mamlaka uliyoweka ndani yake Bwana, ninatamka baraka zako ndani yake, ninatamka baraka juu yake Bwana. Chochote atakachoshika kitafanikiwa. Ninatamka ulinzi juu ya huduma, ninatamka ulinzi juu ya wote, ninatamka ulinzi juu ya kipaji na vipaji na mpenye Bwana sawa sawa na utukufu wa Bwana. Sadaka ya shukrani ikanene yaliyo mema mbele zako, na ikafungue milango mikubwa zenye mfalme sawa sawa na utukufu wako. Nasi kama kanisa kenye tumenyosha mikono yetu kuelekea mahali pa Bwana, Mungu kwa moja huu tunaungana nawe, tukiadhimisha jina lako, tukikushukuru wewe na tukikusihi Bwana utatende sawa sawa na utukufu wako. Sadaka yenu ikamtenge pale magonjwa, ukaikumbuke
ni sadaka ya shukrani kwa Bwana. Kila afanya ukaikumbuke, ikawa ukumbusho kwako kwa ajili ya neno la Bwana, kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo anayeitwa hai. Daudi kwa jina la Yesu Kristo anayeitwa hai. Pokea baraka za Bwana. Pokea ushindi, pokea uzima, pokea mafanikio katika jina la Yesu Kristo anayeitwa hai. Ukue na kung'ara kwenye huduma yako, ukue na kushamiri kwenye kipaji na wito ulionao ndani yako. Bwana akutumie kwa viwango vingine katika jina la Yesu Kristo anayeitwa hai. Baraka za Bwana ziambatane nayo usiku na mchana. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti wa hai, familia yako itafanikiwa na kuinuliwa kwa ulinzi wa kwako ewe Bwana. Ninakushukuru nikisema asante kwa hiyo neema na rehema za kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti wa hai tukiomba na kushukuru, amen. Tukiwa tumesimama hivyo, ninatamani niombe sadaka. Na hili niliseme kidogo kwamba umenyosha mkono umetoa sadaka, ila hili nikusaidie kwa kila unapotoa sadaka, kumbuka kulitamkia kitu. Kumbuka kulitamkia kitu. Usiweke kwa mazoea. Kwa nini? Ili kusaidia. Hata anayekufunga, hata anayekufunga, you can bring it. Hata anayekufunga haendi mikono mitupu, anakwenda kwa sadaka, na akipeleka anatamka maneno. Kwa ninatamani ili kusaidia kwa unapoleta, sio lazima utafikiria kusikia. Mwambie Bwana, sadaka hii iwe ukombozi juu yako, sadaka hii iwe ukombozi wa familia, sadaka hii iwe ukombozi wa watoto, iwe ukombozi wa ndoa. Na hakikisha Mungu anasimama na sadaka inaongea. Amen. Hapa tuombe siku moja Mungu atupe neema ya kupata somo la kwa sadaka, au tumpate mwalimu mwingine akufundisha habari ya sadaka ili tuweze kuelewa. Itatusaidia kwa kiwango. Amen. Tuombe. Elshada, wewe Mungu uishie Bwana utoshao. Nyakati na majira haya ewe Bwana, tunakuja kwako tena. Tukisogeza sadaka hii mikononi mwako, watoto wako wa kike na wa kiume wamenyosha mikono yao kutolea. Maana hii ndio sehemu pekee Mungu uliotuambia tukujaribu kwako, na tuone kama milango na madirisha ya mbingu yatafungika. Na Mungu amenyosha mikono yao kutolea. Nami naitoa sadaka hii nikiweka mikononi mwako. Uitakabali na uifanye tayari kwa ajili ya kazi yako ewe Bwana. Bariki wote walionyosha mikono yao kutolea na wale ambao hawakutoa, ili siku nyingine wapate kutolea sasa na utukufu wao. Bariki kazi zao, bariki uchumi wao, bariki maisha yao, bariki nyumba zao na watoto wao kwa utukufu wako. Sadaka hii kanene mema juu yao ewe Bwana, ifikapo kwenye kiti chako cha enzi Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo anayeitwa hai. Asante maana Mungu unapenda na unatunza ufalme. Maana wote wakitoka wanapokea sasa na utukufu wako. Ni kwa Yesu Kristo anayeitwa hai tukiwa na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amina. Amen. Zaburi ya 28 inasema mstari wa 7, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia kwa wimbo wangu nitakushukuru. Mstari wa 8, Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu kwa masihi wake. Uwaokoe watu wako, ubariki urithi wako, wachunge wachukue milele. Yeye aliyetuongoza kuja kwetu abariki kutoka kwetu, yeye aliyekulinda na kutunza akulinde na kutunza milele, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Enendeni kwa amani ya Bwana, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Matangazo yetu ya leo Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2021 ni kama ifuatavyo. Tunawashukuru wote mlioweza kuja kwenye nyumba ya ibada Jumapili ya leo hapa kanisani, na wale wote ambao mnatusikiliza kwa njia ya Facebook na wale mnatusikiliza baadaye kwa njia ya YouTube. Mungu awabariki sana. Tunapenda kumshukuru mchungaji Nani wa Migera kwa kuendelea kujitoa katika madhabahu hii ibada ya Kiswahili na utayari wako kila siku itwayo leo tunapokuomba unakuja. Tunakushukuru sana na tunaamini kila mmoja wetu amebarikiwa na maombi na mafundisho neno la Mungu. Ijumaa tarehe 5 mwezi wa 11 tutakuwa na Bible study saa 3:30 usiku ya mashariki ya Marekani. Tutatangaziwa nani atahudumu katika Bible study hiyo. Tunaomba tuweke siku hiyo katika maombi. Tumepokea taarifa ya msiba kwa mwanajumuiya mwenzetu Neema Ngoi aliyepoteza mama yake mzazi siku ya Jumanne tarehe 19 mwezi wa 10 kule nyumbani Tanzania. Neema sasa hivi yuko Tanzania, alienda kwa mazishi alikuwa jana Jumamosi. Tuendelee kumwomba kwenye maombi. Mama huyu pia alikuwa ni mama yake mkubwa Elizabeth Machango, kwa hiyo tuweke ndugu zetu hapo kwenye maombi. Ijumaa hii kanisani hapa Gethsemane watakuwa na trick and treat kwa watoto wetu. Wazazi na walezi mnakaribishwa kuleta watoto kwa ajili ya kuja kuchukua candy. Pia tarehe 13 mwezi wa 11 Jumamosi ni siku ya service day ambayo tunaenda kuwasaidia wazee na wenye uhitaji kusafisha maeneo ya nje ya nyumba zao. Kama utapenda kusaidia, kuna fomu iko pale nje, unakaribishwa kujiandikisha. Tutakutana hapa kanisani saa 2:30 asubuhi. Asanteni sana, na hapa ndio mwisho wa matangazo. Mbarikiwe.